Kali Ulaya linahatarisha juhudi za kudhibiti moto wa nyika unaoteketeza maeneo makubwa Ufaransa na Uhispania. Leo ni siku ya kimataifa ya homa ya ini. Kumbukumbu hii imewekwa na WHO makususi kwenye kuwahimiza watu duniani waweze kupima virusi vya homa ya ini na kuweza kupata uelewa na hatimaye kuchukua hatua mbalimbali kwenye kujizuia na maradhi au madhara ya tatizo hili la homa ya ini. Na Rais wa Marekani Donald Trump asema hatua zimepigwa kuelekea kutafutia ufumbuzi mzozo wa Iran. Viwanjani, Zinedine Zidane athibitishwa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Ufaransa. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Buchana. Kwanza ni taarifa ya habari za dunia ikisomwa nami Leila Mohamed. Serikali ya Uganda imetangaza kuwa imefanikiwa kutokomeza ugonjwa wa Ebola baada ya siku 42 kupita bila kurekodiwa kwa kisa kipya. Wizara ya Afya imesema kuwa hesabu hiyo ilianza pale mgonjwa wa mwisho nchini Uganda aliporuhusiwa kwenda nyumbani kutoka hospitalini tarehe 16 Juni. Isabella Mogodi anaripoti zaidi. Maafisa wa afya wanasema Uganda imefikia hatua muhimu katika kudhibiti mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Wanasema ufuatiliaji mkali uliofanywa kote nchini humo haukubaini visa vipya wakati wa kipindi cha uangalizi. Uganda ilitangaza mlipuko huo tarehe 15 mwezi Mei mwaka huu baada ya kuthibitisha visa vilivyoingizwa kutoka nchini jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jumla ya visa 20 vilirekodiwa, vikiwemo vifo viwili vya raia wa Kongo waliovuka mpaka kuja kutibiwa nchini Uganda. Wizara ya Afya imesema imeanzisha mpango wa pamoja kukabiliana na mlipuko huo katika maeneo ya mpakani kwa ushirikiano na serikali ya Kongo ili kusaidia kudhibiti katika chanzo chake. Hadi sasa zaidi ya visa 3,000 vimethibitishwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wazima moto nchini Japan umethibitisha kuwa watu wengi wamenaswa ndani ya jengo la kituo cha biashara baada ya tetemeko kubwa la ardhi kuikumba mji wa pwani wa Kumamoto kusini mwa kisiwa cha Kyushu. Shirika la utangazaji la umma la serikali limeripoti kuwa mawasiliano na wafanyakazi kati ya 20 na 30 hayajapatikana tangu tetemeko hilo kutokea. Picha za video zilizochapishwa na shirika hilo zinaonyesha sehemu ya mbele ya jengo hilo likiwa limeporomoka huku vifusi vikitapakaa katika eneo la maegesho ya magari. Mashuhuda wanasema kulikuwa na mlipuko na moto baada ya tetemeko hilo la ukubwa wa 7.1 kwenye vipimo vya Richter. Waziri Mkuu wa Japan Sanae Takaichi amesema zaidi ya wahudumu 1,600 wamepelekwa kusaidia operesheni za uokoaji na kukabiliana na athari za janga hilo. Maafisa pia wamesema watu zaidi ya 50 wamejeruhiwa katika maeneo mengine ya Kumamoto. Marekani imeafiki uamuzi wa serikali ya Chad wa kujiondoa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Frank Garcia amesema hatua hiyo inaakisi mwelekeo unaokuwa wa mataifa kurejesha kile alichokiita mamlaka yao kutoka kwa taasisi yenye mapungufu. Garcia amehimiza nchi nyingine zilizosaini mkataba wa Roma kufuata mkondo huo, akishutumu mahakama ya ICC kwa kile alichodai ni kuingilia mamlaka ya mataifa bila uhalali. Zaidi ya nchi 70 duniani zikiwemo Marekani, Urusi na Israel si wanachama wa mahakama hiyo ya kimataifa. ICC ilianzishwa ili kuwafungulia mashtaka watu binafsi wanaotuhumiwa kwa uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya ubinadamu na makosa mengine makubwa ya kimataifa. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamlaka nchini Kenya zinafanya uchunguzi vifo vya kutatanisha vya tembo 14 vilivyorekodiwa katika mbuga ya wanyama ya Amboseli kusini mwa nchi hiyo. Shirika la huduma za wanyamapori nchini Kenya KWS limethibitisha kuwa limeanzisha uchunguzi wa haraka baada ya mizoga ya tembo hao kugunduliwa ndani ya hifadhi ya taifa ya Amboseli na maeneo ya jirani. Peter Mwangangi ana maelezo zaidi. Wataalam wamekuwa wakichunguza mizoga hiyo na kukusanya sampuli ambazo zimetumwa kwenye maabara ili kubaini iwapo vifo hivyo vilisababishwa na ugonjwa, sumu au sababu nyingine ambayo bado haijafahamika. Kwa mujibu wa shirika hilo la KWS, tembo waliokufa ni wa umri na jinsia tofauti, jambo linaloashiria kuwa vifo hivyo haviwahusu wanyama wa kundi moja pekee. Shirika hilo linasema kwa sasa hakuna ushahidi unaoelekeza kwenye chanzo kimoja maalum na halijahusisha vifo hivyo na uwindaji haramu, ukame au sumu hadi matokeo ya maabara yatakapotolewa.
Takwimu za taasisi ya kutunza tembo ya Amboseli zinaonyesha kuwa mbuga hiyo ya wanyama ya Amboseli ilikuwa na zaidi ya tembo 2,000 kufikia mwaka 2025. Wataalamu wa uhifadhi wanasema hii ni mara ya kwanza katika miongo kadhaa kwa eneo hilo kurekodi vifo vya tembo kwa kiwango hiki, hali iliyozua wasiwasi na kuchochea uchunguzi wa kina. Wazimamoto nchini Ufaransa wameelezea mapambano dhidi ya moto mkubwa wa misitu unaoendelea kuteketeza maeneo kadhaa nchini humo kama vita vya Daudi dhidi ya Goliathi, wakirejelea ukubwa na ukali wa majanga yanayoendelea. Msemaji wa kikosi cha wazimamoto amesema kuwa licha ya changamoto kubwa wanazokabiliana nazo, wana mkakati thabiti wa kuudhibiti moto huo ambao umewalazimu zaidi ya watu 200,000 kuhama makazi yao katika eneo la Gironde na sehemu nyingine kusini mwa Ufaransa. Nchini jirani ya Uhispania, waziri mkuu wa nchi hiyo Pedro Sanchez amesema mamlaka bado zinapambana na moto mkubwa unaoendelea kuwaka katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo. Hata hivyo, amesema juhudi za wazima moto zinaanza kuonyesha mafanikio na kwamba kuna matumaini ya kuudhibiti hali hiyo. Nigeria imeitaka Afrika Kusini kuchukua hatua zaidi kuwalinda raia wa kigeni baada ya wimbi la maandamano ya kuwapinga wahamiaji nchini humo kusababisha vifo vya watu 4. Wizara ya mambo ya kigeni ya Nigeria imesema ujumbe wa Afrika Kusini uliozuru Abuja ukiongozwa na waziri wa masuala ya kimataifa umeahidi kuwa wanaohusika na matukio yanayochochewa na chuki dhidi ya wageni watashtakiwa. Wanadiplomasia kutoka mataifa hayo mawili wamekuwa wakifanya mazungumzo mjini Abuja kujaribu kutuliza mzozo wa kidiplomasia uliotokana na mashambulizi dhidi ya wageni Afrika Kusini yanayowalenga zaidi wa Afrika. Zaidi ya Wanigeria 1,000 wamerudi nchini mwao tangu mwezi uliopita, wakireketwa wanaotaka wageni kurejea makwao na walaumu wageni kwa uhalifu na ukosefu wa ajira nchini Afrika Kusini. Hii ni BBC. Msikilizaji, Leila Mohamed ndiye kakusomea taarifa ya habari za dunia. Matangazo haya ya Dira ya Dunia yanapatikana kupitia Bud FM, Classic FM na CGFM kule Tanzania, lakini Kenya unaweza kuyategea sikio kupitia Pamoja FM, County FM na Mwanedu FM. Huko Uganda ni Voice of Busoga, Voice of Karamoja na Voice of Mahabura. Na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni na Liza Del Radio. Kuna FM Mombasa na Nairobi ni 93.3, Kisumu na Nakuru 88.1. Yako pia kwenye tovuti yetu bbcnewswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa YouTube na Facebook BBC News Swahili. Mimi ni Karo Robi nikiwa Nairobi, mwenzangu ni Halima Nyanza akiwa Dar es Salaam. Twende kazi Halima. Shukran Karo. Tuanze na nchini Uganda ambako Wizara ya Afya nchini humo imetangaza kumalizika rasmi kwa ugonjwa wa Ebola nchini humo. Wizara hiyo imesema hatua hiyo imefanyika kufuatia siku 42 kupita tangu mgonjwa wa mwisho raia Uganda kuruhusiwa kuondoka hospitalini mwezi uliopita na bila kurekodiwa kisa kipya cha ugonjwa huo. Ripoti kamili na mwandishi wetu Shuaibu Ibrahim kutoka Kampala. Tangazo hilo limetolewa leo na waziri wa